Mi ni John. Huyu ni mtoto wangu anaitwa Alfred. Ako na shida ya CP. Niligundua kama ako na 10 months. Nilijaribu kwenda osi, wamesema tuende tu physical therapy, atakuwa sawa. Na sahi, baada hajakuwa sawa, akai, asimami, akutu wapu. Niko na shida ya kupeleka mtoto osi, juu ya transport na pesa nalipa kwa hiyo physical therapy, ndiyo shida. Na sahi, ye ni mkubwa. Lazima ukumbeba, lazima upande pikipiki ama gari. Yani nimejaribu na sioni mabadiliko. Sasa nataka tu kama mtu ana nini anisaidie na hiyo pesa ya osi pia na wheelchair pia. Juu akikaa kwa wheelchair naweza pata kazi rahisi naweza sukuma kama naenda mahali. Kwa transformer nashona manguo lakini bado ni training. Bado na train. Kwa hiyo project ya transformer inanisaidia sana juu nikitoka kwa nyumba lazima niwache mtu kuangalia mtoto. Sasa nikienda nikirudi au watu wa transformer ananisaidia na pesa ya kupea huyo mtu anabaki na mtoto. Na per day nalipa 100. Pesa natumia kitu ya kwanza ni OC. Natumia kama ni less ni 1,000 juu nikiweka transport na hiyo pesa ya nini ya kuona daktari ni 1,000 na hiyo 1,000 siwezi afford kila siku juu hiyo OC lazima niende kila siku na siwezi afford. Sasa in per week naweza enda tu mara moja ndio niende ni mtoto daktari angalia mtoto.